السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم، فسبحان الذي لا يحصى امتنانه باللسان ولا بالقلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، الذي أعطي جوامع الكلم ومكارم الحكم وكرائم الشيم، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمن أماني ونمتومي صلى الله عليه وآله وسلم. نجزان وبيند وإسلام aya ambayo kwamba tumetangulia kuisoma, Mola Subhanahu wa Ta'ala yotumbia: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Aya hii ni memtukuza pakubwa sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na aliyemtukuza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiisoma aya hii utaikuta mwisho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amepewa majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: Raufun Rahim, mpole mwenye sikitiko. Ambayo haya ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kuonekana kwamba kiumbe huyu ni kiumbe mtukufu sana, ni kiumbe mbora. Hakuna mtu mbora kama yeye, hakuna mtu mtukufu kama yeye, bali kila ambaye kwamba amepata utukufu katika ulimwengu huu, taona utukufu huo ameupata kumpitia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unapomzungumzia Mtume utukufu wake, umejitukuza mpaka wewe. Ukimzungumzia Mtume huruma yake, basi mpaka wewe pia huruma itakuingia. Leo nizungumze machache miongoni mwa mengi ambayo kwamba ulama wameyazungumza, miongoni mwa mengi ambayo kwamba wenye akili wameyatambua, miongoni mwa mengi ambayo kwamba wenye vilima vya akili wameyaona na wakayazungumza na wakayaeka athari zake. Azamatu sayyidina Muhammad, utukufu na ukubwa wa bwana wetu Muhammad. Ni mtukufu na ni mkubwa, Sayyidul Alamin, ni bwana wa viumbe vyote, Sayyidul Alam, ni bwana wa ulimwengu mzima. Hakuna kiumbe mtukufu kama huyu, hakuna kiumbe alopewa cheo na Mola Subhanahu wa Ta'ala kama huyu. Ndio ukisoma hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik رضي الله تعالى عنه وارضاه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم قام بمتومي عليه الصلاه والسلام اتي بالبراق
aliletewa Buraq lailata usriya bi, asema aliletwa Buraq ule usiku ambayo kwamba nilipelekwa safari ya Isra na Mi'raj, muljaman musraja, ametiwa lijamu na amepambwa, manake ameandaliwa tayari kwa safari. Fastasaba alayhi, akakataa akapata uzito kupandwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Buraq, abi Muhammadin taf'alu hadha, je kwa ajili ya Muhammad wafanya hivi? Fama rakibaka ahadun akramu ala Allahi minhu, hakuna aliyekupanda yoyote mtukufu kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya huyo ambaye kwamba yuko kupanda leo. Qala, sema, fa arfadha araka, akabubujikwa na majasho, kisha ndo akatulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampanda. Thoni mtukufu, mpaka Jibrili yomwambia hakuna kiumbe kitukufu kilichokupanda zaidi ya huyo ambaye kwamba leo yuko kupanda. Alikuwa ataka kukataa Buraq, lakini baada ya kuelezwa utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Buraq akatulizana na akapandwa na bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ndiye ambaye kwamba ametakaswa sana katika Qur'an, na ukiisoma Al-Qur'anul Karim utaiona Mtume ametukuzwa na kutakaswa kila kiungo chake. Mola subhanahu wa ta'ala aliutakasa ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akasema utiqu anil hawa. Mtume hazungumzi kwa matamanio yake, analizungumza in huwa illa wahyun yuha, lolote nolileta ni wahi ameletewa na Mola subhanahu wa ta'ala. Tazkia, utakasifu katika ulimi wake, anachokizungumza kitwaeni kwa sababu hakitoki kwake, chotoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alimtakasa macho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ma zagha al-basaru wa ma tagha, halikukia mpaka, halikupondoka jicho lake wala halikupita mipaka, halikukosa, manake liliona kinachofaa kuonekanwa cha haki. Alimtakasa Mtume kifua chake, Mwenyezi Mungu alimtakasa Mtume kifua cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ma kadhaba alfuadu ma ra'a, hakikukadhibisha kifua kile kilichoona. Alimtakasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yule aliyomfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamtakasa, asema allamahu shadidul quwa, amemelimisha yeye mwenye nguvu Saidina Jibril. Bali kisha akamtakasa yeye mzima na akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, na wallahi Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Utaona kila kiungo chake Mtume sallallahu alayhi wasallama kimetakaswa. Alam nashrah laka sadrak, kwani hatukukikundua kifua chako Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wizangu wa Islamu, Mtume ni mtukufu, na utukufu wake utakavyozungumza hufikilii pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepazungumza. Ndio utaona yule mwenye ihda sharia akasema madha yaqulu alwasifuna madihahum, waseme nini wenye kusifu katika kusifu kwao. Wa kitabu rabbil arshi anhu haki, na kitabu cha Mola wa Arshi kimeleta historia, kimeleta hikaya hizo za kusifiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa utukufu ambao kwamba alikuwa ameukusanya. Ndio tuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kutuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kumekuwa kwenu kwa Mtume wa Mola kielelezo chema, ni kwamba Mtume ni mtukufu, afaa kufuatwa. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. الإمام مسلم أي بوكي حديث كتوك واثلة ابن الأسقع ابن الأسقع أي بوكي حديث يسمى متومي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم
limsikia mtume yaqulu yusema inna allaha astafa kinana, hakika Mwenyezi Mungu alimtagua Kinana min waladi Ismaila, kutoka manazijana wa nabii Ismail. Wastafa Quraishan min Kinana, na akatawua kabila la Quraishi kutoka kwa Kinana. Wastafa min Quraishin bani Hashim, na akatagua kutoka kwa Quraish bani Hashim. Wastafani min bani Hashim, na akanitagua mimi kutoka kwa bani Hashim. Angalia utukufu umetoka wapi? Mbali, kutoka Saidina Ismail, ukapitia kwa Kinana, ukaja kwa Makureishi, ukaja kwa bani Hashim, na akatoka mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kwa bani Hashim. Mtume katika kila janibi yake, kila upande utakimsoma mtume utakuta upande huo una utukufu wake mtume alayhi salatu wasalam. Si upande wa uzuri, si upande wa ushujaa, si upande wa kutoa kwake, si upande wa lolote, mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtukufu. Ukimsoma mtume wampata ni mtukufu katika kila janib. Saidina Abu Huraira asema ma raaitu shay'an ahsana min rasulillah, sijawahi kuona kitu kitukufu zaidi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba waishi na mtume, amekaa na mtume Abu Huraira, bali amepokea hadithi nyingi sana. Saidina Abu Huraira asema sijaona kitu kizuri kama mtume alayhi salatu wasalam. Kaanna shamsa tajri fi wajhihi, kana kwamba jua lapita katika uso wake. Bali masahaba wasema kana rasulullah fakhman mufhama yatalala wajhuhu talalu alqamar laylat albadr, mtume alikuwa aking'ara kama kung'ara kwa mwezi katika usiku wa Lailatul Badri umekamilika mwezi ule. Mmoja katika masahaba asema katika usiku uliokuwa mwezi umekamilika usiku ule, asema fakuntu andhuru ila alqamar wa ila wajhi rasulillah, nikakaa na uangalia mwezi na naangalia uso wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Anzuru ila alqamar wa ila wajhi rasulillah, na uangalia mwezi na naangalia uso wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema fa wallahi, na apa kwa Mola, la wajhu rasulillah, uso wa mtume asna wa abha min alqamar, una mng'aro zaidi na umezagaa zaidi hata kuliko mwezi. Hao ni masahaba alayhim salatu alayhim ridwanullah, masahaba Mola awaenee radhi wanamsifu mtume walipomuona. Bali Hassan alitoa maneno akasema wa ajmalu minka lam tara qatu aini, uzuri wako jicho langu halijawahi kuona. Wa ahsanu minka lam talid nisa'u, na mzuri zaidi yako wanawake hawajawahi kuzaa. Khuliqta mubarran an kulli aibin, umeumbwa wewe na ukaepushwa kutoka na kila nuksani. Kaannaka kad khuliqta kama tasha, kana kwamba mtume umeumbwa vile unavyotaka. Huu ndio utukufu wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alipokwenda zake safari ya al-Isra wal Mi'raj, kama huwa maaruf fi kutubi sira wa fi al-Qur'an al-Karim, kama inavyojulikana safari ya mtume katika Qur'ani na katika vitabu vya sira, na ni kisa maaruf. Ametoka mtume sallam katika safari hii na akapelekwa akiwa ameongozwa na Saidina Jibril, akipanda katika kipando cha Buraqi kama hadithi ya kwanza tulivyoieleza. Alipofia kwa Mola subhanahu wa ta'ala akaambiwa aombe, omba Muhammad sal, omba. Katika kuomba kwake akasema umemfanya Ibrahim ni Khalil, ni bui wako, umemlainishia vyuma Saidina Daud, kampa utukufu kwa kuwa aweza kutumia chuma. Saidina Isa umemwezesha kupoza mbalanga tongo sakafu, na umemwezesha pia kuhuisha wafu wakaishi tena. Basi baada ya kusema yote aliyoyasema,
mpaka kusema kwamba na ukamzungumzisha Musa, kallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu akasema kwa hayo yote ittakhadtuka habiba, nimekufanya wewe kwangu ni kipenzi. Maanake habib ni zaidi ya khalil. Kama Saidina Ibrahim nimemfanya ni khalil, basi wewe kwangu nimekufanya ni habib, ni kipenzi changu wewe. Angalia utukufu aliopewa mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na utaona Saidina Ibrahim ukizisoma aya katika Qur'ani, kuna tofauti kati yake na bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam ambaye ni habibullah. Yule ni khalilullah, mtume ni habibullah. Angalia khalil asema nini. Asema wala tukhzini yawma yub'athun, usinitweze siku utakapowafufua. Hii ni dua aiomba Saidina Ibrahim kumomba Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili jambo alimpa mtume kabla mtume hajaomba, biduni sualin. Kabla sual, kabla mtume hajaomba, Mwenyezi Mungu akamwambia yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina ma'a. Siku ambayo kwamba hata mtweza Mwenyezi Mungu mtume mtukufu wa daraja na wale walokuwa pamoja naye. Tofauti ya maombi aliyoyapeleka Saidina Ibrahim kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na maombi hayo hayo utaona Mwenyezi Mungu yompa mtume sallallahu alayhi wasallama kabla mtume haja kwenda kuomba. Saidina Ibrahim asema wakati ana shida, mpata matatizo, asema hasbi Allah katika suratu Zumar aya 39, toshelezo langu ni Mwenyezi Mungu. Bali mtume aliambiwa kabla hajaomba ya ayuhan nabiyu hasbuka Allah, ewe mtume mtukufu wa daraja, toshelezo lako ni Mola, katika suratul Anfal aya 64. Saidina Ibrahim asema ij'alni lisana sidqin fil akharin, nijalie niwe na ulimi wa kweli katika wengine, maanake nitajike, katika suratul Shuara aya 26. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni habibullah amwambia wa rafa'na laka dhikrak, na tumeunyanyua utaji wako, maanake utatajika. Mtume hajaomba, utia biduni suali, amepewa bila ya kumwambia Mwenyezi Mungu nipe. Saidina Ibrahim ambaye ni khalilullah asema wajnubni wa baniya an na'budu al asnam, niepushe mimi na zijana zangu kuabudu masanamu, katika suratu Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wa sallam aambiwa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira, aya ya kutakaswa mtume na kutakaswa jamaa zake alayhi salatu wassalam. Jamani, mtume sallallahu alayhi ana utukufu mkubwa, si kwetu, si kwa viumbe wenzetu majini. Ndiyo mtume peke yake aliyetumilizwa ulimwengu mzima, ndiyo mtume peke yake aliyetumilizwa mpaka kwa majini. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu, alikwenda wasomea Qurani majini, na ukienda katika sehemu za Arabuni katika mji wa Saudia, ziko sehemu msikiti umejengwa unaitwa Masjidul Jin, ni sehemu mtume sallam alikaa akazungumza na kuwaedhea majini. Falamma qudhiya wallaw ila qaumihim mundhirin, imeisha Qur'ani, kimeisha kisomo, wakatoka kwenda mpaka kwa wenzao kwenda kuwaedhea. Qalu ya qaumana, wakenda wakaeleza jamaa zao kama katika sura ilivyokuja. Alhasil ni kwamba mtume sallam hakutumwa tu kwetu kwa utukufu wake, bali ametumwa mpaka kwa majini. Bali utukufu wa mtume haukufupilizika kwa wanadamu na kwa majini, bali mpaka kwa wanyama waliuona utukufu wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume katika hadithi yasema kumpokea Abi Amama, anil Qasim ibn Abi Amama asema inna Allah attakhadhani khalila, Mwenyezi Mungu amenitoa mimi ni khalil, pia ni bui wake. Kama attakhadha Ibrahima khalila, kama alivomfanya Ibrahim kuwa ni khalil.
wa innahu lam yakun nabiyun, hajawahipo kuwa mtumi, illa walahu khalilun, isipokuwa naye pia huwa ana bui wake, ana kipenzi chake, ala wa inna khalili Abu Bakar, yueni kwamba kipenzi changu mimi ni Sayyiduna Abu Bakar. Mtumi amefanywa ni khalil na Mola subhanahu wa ta'ala, na Sayyiduna Abu Bakar amefanywa ni khalil na bwana mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bali ukiangalia Qur'ani utaiona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Qur'ani mzima hajawahipo kumuita mtumi sallallahu alayhi wa sallama kwa jina lake Muhammad. Aya mzima hajawahipo kumuita mtumi kwa jina lake Muhammad. Mitume wengine wameitwa kwa majina yao, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam ishi katika pepo wewe na mkeo, ya Dawud, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, wa annadainahu ya Ibrahim. Utaona mitume wamenadiwa kwa majina yao, lakini mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kila Mwenyezi Mungu anapotaka kumnadia hamnadii kwa jina lake Muhammad, bali humuita kwa jina la utumi, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe mtume mtukufu wa daraja, sio ya Muhammad. Utukufu aliopata mtume kwenye Qur'ani mzima hajawahipo kuitwa kwa jina lake Muhammad, ameitwa kwa jina ima nabiyun ama rasul, ya ayuha rasul, ya ayuha nabiyu taqillaha. Tuna kila anaponadiwa, ama kwa sura nyingine huitwa kwa sifa, ya ayuha almuzammil qumi layla illa qalila, ya ayuha almudathir. Tuna kila anapoitwa huitwa kwa jina lingine, sio kwa jina ya Muhammad. Na anapotaka kulitaja jina la Muhammad haleti kwa harufu ya kumuita, bali huleta kama kupeana habari, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume na wamempita kabla yake mitume wengine. Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu, Muhammadun rasulullah, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna ya Muhammad Qur'ani mzima. Na hii ni utukufu ambao kwamba ameupata mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hakuna utukufu huu ambaye kwamba mtume mwingine aliupata utukufu kama huu. Na mtume sallallahu alayhi wa sallam katika utukufu wake, yeye ndiyo wa kwanza ardhi kupasuliwa kwake kutoka yaum al-qiyama. Ana awwalu man tanshaqqu lahu al-ardh, mimi ndiyo wa kwanza ambaye kwamba itanipasukia ardhi kutoka. Mimi ndiyo wa kwanza kwenda kufunguliwa pepo. Shafa'atul uzma, wakati kuna kero, kuna shida, kuna dhiki katika mawqifu al-qiyama, watu wapata tabu, watu wazongeka, watu wapata shida, dhiki zimeenea katika mawqifu al-qiyama, atakaye kwenda kutuombea umma mzima. Wa min dhimnihim al-anbiya, wengine mitume katika hao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ash-shafa'atul uzma. Mtume kwenye hadithi yasema, idha kana yawm al-qiyamah, idha kana yawm al-qiyamah, itakapokuwa siku ya kiyama, kuntu amama an-nabiyina wa khatibahum, mimi ndio nitakuwa mbele ya mitume alayhi msalatu wasalam, na mimi ndio mzungumzaji wao, wa sahiba shafa'atihim ghaira fakhri, na mimi ndio mwenye kuwaombea wao. Lakini sisemi haya kwa kujifakhiri, asema haya kwa sababu ni utukufu Mola subhanahu wa ta'ala amempa Adam, faman dunahu tahta liwa'i wala fakhr, walokuwa chini ya Adam, manake mitume wengine wote baada ya Adam, tahta liwa'i, kwa chini ya bendera yangu, wala fakhar, wala sisemi hili kwamba ni kujifakhiri. Huu ni utukufu wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ana utukufu wa kuupenda umma wake, ana utukufu wa kuonea huruma umma wake, ana utukufu
kusikitikia ummati wake, ana utukufu kuongoza ummati wake. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa. Mtume hupata tabu, husumbuka kwa kuwa umma hauamini, umma hautaki kuiona haki, mtume asumbuka. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr فإذا عزمت فتوكل على الله. Wote huu ni utukufu wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au zungumzia Mola subhanahu wa ta'ala. Amepewa utukufu mkubwa sana. Na ametukuzwa pakubwa. Amepewa heshima mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba walimtukuza. Mmoja katika Makuraishi alipoingia katika mji wa Madina, asema kilichonishangaza si wingi wa wafuasi wa Muhammad, bali ni heshima yao, namna wanavyomtukuza Muhammad. Walimtukuza kiasi kikubwa sana. Asema akizungumza mtume, wote masahaba hukaa na kunyamaza kumsikiliza. Anapotawadha mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kadu yaqtatiluna ala fadlati wadhuihi, hukawa kakaribia kupigana kwenda kupata yale mabaki mabaki ya maji yake aliyotawadhia, hayaanguki chini mpaka mate yake na makohozi yake anayotema mtume alayhi salatu wasalam yalikuwa hayatui chini. Masahaba hutwa na kujipaka paka nayo kwa kupata ule utukufu na baraka za mtume alayhi salatu wassalam. Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu ardahu, walipotoka na kuomba suhba ya mtume sallam, ametoka kutoka Makka yuenda zake Madina, Makureshi habari wakazipata kwamba mtume ashatoka, ashafanya hijra kuelekea zake Madina kutoka Makka, wakatoka kumfuata. Sayyidina Rasulullah na Abu Bakar wakaingia katika pango Gharu Thawr. Kabla ya kuingia, Sayyidina Abu Bakar amwambia, wacha nitangulie. Akatangulia Sayyidina Abu Bakar, akaangalia mazingira ya ndani ya shimo yalivyo, akahakikisha kwanza mazingira yako sawa. Baada ya hapo akaanza kuchukua nguo yake na kuikatakata kuziba zile tundu ambazo kwamba zilikuwa ndani ya shimo lile ambalo kwamba wameingia pango. Mtume ajamuza Abu Bakar, mbona hali hii? Abu Bakar amwambia, imittu ana fa ana rajulun wahid, mimi nikifa, na hadithi katika Musnad al-Imam Ahmad, nikifa mimi ni mtu mmoja, lakini wa imitta anta faqad halakatil umma, ukifa wewe Muhammad umma mzima umeangamia. Yani kana kwamba yuko tayari yeye aangamie, yuko tayari Sayyidina Abu Bakar afe, yuko tayari maisha yake yakose, lakini furaha hii isimkose mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakutaka mtume apate dhiki, apate tabu, wakati yeye yuipata raha. Khabbab ibn al-Arat ni moja katika masahaba walioteswa sana kipindi cha kwanza kwanza cha Uislamu. Ameshikwa yuwakatwa vipande vipande kwa mwili wake, ateswa mateso makubwa, kisha aulizwa, waonaje ungekuwa na amani, waonaje tunkuache uende zako tumlete Muhammad sehemu hii, baada ya mateso haya kuyapata wewe ayapate yeye. Khabbab sema, sitaki niwe na amani katika mali yangu, mke wangu, wala watoto wangu. Wa baina dhalika yashuku Muhammadan shauka, sitaki niipate amani katika wanangu, mke wangu na kila jamaa zangu, na kati ya hilo Muhammad amedungwa na mwiba, sitaki. Hawa waliuona ule utukufu wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyiduna Bilal ibn Rabah, kwa utukufu wa mtume kwake, namna alivyokuwa mtukuza mtume alipokuja kuondoka ulimwenguni, Sayyidina Bilal alishindwa kukaa katika mji wa Madina.
لم يستطع بلال أن يحتمل البقاء في المدينة. hakuweza kuhimili kubaki ya Madina, akagura akaenda zake Daria, kariba min Dimishq, sehemu fulani Dimishq, akaenda akakaa huko. Akakaa siku moja akaota usingizini. Meota, memuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume ametuambia katika hadithi, man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. Aliyeniona usingizini ameniona kweli, fa inna shaytana la yatamathalu bi. Kwa sababu shaytani hawezi kujifananisha na mimi. Na katika hadithi hii imekuja kwa vilma vingi, la yatamathalu, la yatashabaha, la la. Alhasil vilma vyote venye karina ya kufanana Mtume alivitumia kuonesha kwamba unapomuota Mtume usingizini umemuota kweli. Shetani hawezi akakaa akajifanisha na Mtume na akakutokezea usingizini akajifanya kwamba yeye ni Mtume. Angalia ndugu zangu, Saidina Bilal pomuota Mtume, Mtume amwambia, ya Bilal, ma hadha aljafa, Bilal, mbona tumetengana? Ama ana laka antazurana, hivi muda haujafikia kuja kututembelea? Hadithi yasema fakharaja zairan, akatoka Saidina Bilal aenda kumzuru Mtume sallam katika mji wa Madina. Alipoingia ndani ya mji wa Madina, laqiyahu Siddiq, akampata Saidina Bakar, amwambia, adhin lana kama kunta tuadhin li rasulillah, tuadhinie kama vile ulivyokuwa muadhinia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuadhinie. Asema, la astati, siwezi, nilikuwa nikimaliza kuadhini naenda katika chumba cha Mtume namwambia, as-salata ya Rasulullah, sala leo nimwambie nani? Nipe udhuru. Ameenda mbele ya kukutana Saidina Umar, amuomba maneno yale yale, na kuomba utuadhinie kama ulivyokuwa muadhinia Mtume. Akamwambia, siwezi. Ghafla amuona Hassan na Hussein sibtay Rasulillah, vijukuu vya Mtume, sayida shababi ahli aljanna, mabwana wawili wa vijana wa watu wa peponi. Wamwambia, adhin lana kama kunta tuadhin li jaddina, tuadhinie Abu Bakar kama ulivyokuwa muadhinia babu yetu. Akashindwa kukataa Saidina Bilal, akapanda katika mahali alipokuwa adhini. Alipoanza Allahu akbar Allahu akbar, Madina mzima ilipiga fujo. Wakiikumbuka hii sauti, ni sauti ilikuwa ya adhini wakati wa Mtume yuko katika uhai wake. Leo twaisikia, abu'itha Rasulullah, kwani Mtume amefufuliwa? Ametoka. Wanawake wakatoka majumbani mwao, wanaume wametoka katika njia za Madina, wanakuja katika msikiti wa Mtume, wanaulizana, abu'itha Rasulullah, je, Mtume amefufuliwa? Manake hii sauti tunaisikia leo ilikuwa ni sauti waisikia zama hizo zake Mtume alayhi salatu wasalam. Wakaja mbio, wamezijaza njia za Madina. Saidina Bilal aendelea kuadhini, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Wote wametoka, wanawake, watoto, watu wazima, katika ndia za Madina, wote wanaelekea katika msikiti kwenda kuangalia, abu'itha Rasulullah, kwani Mtume amefufuliwa? Hii sauti tuisikia leo ilikuwa tukiisikia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Saidina Bilal alipofika, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, baadhi ya kauli tuambie Saidina Bilal alizimia, hakuweza kuendelea na adhana kwa kulitaja jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alishindwa. Akashuka katika sehemu ile, bali rawi alhadith asema, fama arafati almadinatu yawman, Madina haikujua siku, ashadda bukaan wa awila, kusikia ukali wa vilio na ukali wa mayowe, baada yaumi wafatihi, baada ya siku ya kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kayawmin kala fihi Bilalun ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kama siku ambayo Saidina Bilal amesema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ni siku Madina waliona huzni, kulingia kiza,
waliikumbuka sauti hii wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo sauti hii wanaisikia Mtume hayupo. Saidina Bilal akashindwa kukamilisha adhana kwa kukumbuka utukufu na mahaba yake kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya sayyid al-uqala wa ya khair al-wara, ya man atayta ila al-hayati mubashira wa tala'ta fil akwani badran nayyira, wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka muhammadin bayna al-wara. Mmoja katika shuara asema, ya sayyid al-uqala wa ya khair al-wara, ee bwana wewe ni akili na wewe mbora wa viumbe, ya man ataita ila alhayati mubashira, ewe uliokuja katika uhai kubashiria watu khairi, wa tala'ta fil akwani badran nayira, na ukatokeza katika miji mwezi uliokuwa waonekana mwangavu, wallahi ma khalaqa alilahu wala bara, mola hajawahipo kuumba kiumbe wala kukitengeza, basharan yura ka muhammadin baina alwara, mtu kama Muhammad kati ya viumbe wengine, hajawahi mola kutengeza kiumbe au kuumba kiumbe kama Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ahmad Shauki atambia katika sile siku ya Isra, isifu akisema, asra bika Allahu laylan idh malaikuhu wal rusulu fil masjid al aqsa ala qadami lamma khatarta bihim iltafu bisayidihim kashuhub bil badri au kal jundi bil alami salla wara'aka minhum kullu dhi khatarin ومن يفوز بحبيب الله يأتمن. Hizi ni sifa ambazo kwamba wameziona wenye kumsifu na wamezishuhudia wakamsifu kwa sifa kama hizi. Ndugu zangu Waislamu, sitaki nizungumze sana, sitaki niarefushe na kuyatawilisha maneno, lakini tujue kwamba hakuna kiumbe mtukufu katika ulimwengu kama huno zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tuna haja sisi Waislamu kukaa na kuizungumzia sira ya Mtume, kuzungumza maisha aliyoishi Mtume utotoni mwake, utu uzimani mwake, katika utume wake, kabla ya utume wake, kufa kwake, baada ya kufa kwake, maisha aliyoishi Mtume na wake zake, maisha aliyoishi Mtume na masahaba zake, maisha aliyoishi Mtume na jamii iliyokuwa imemzunguka, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tuupate ule utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na sisi tujifananishe utukufu kama huo, tujipambe na tabia tukufu zake alizokuwa nazo, tujipambe na matukufu ambayo kwamba Mtume ametuachia, tujipambe na kila ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amejipamba. Na Aisha alipoulizwa, kaifa kana Rasulullah, Mtume alikuwa namna gani, asema kana Qur'anan yamshi baina an-nas, alikuwa ni Qur'ani itembeayo baina ya watu, manake tabia zake ilikuwa ni Qur'ani. Mtume ma dharaba imra'atan wala sabiyatan wala dabbatan illa fi sabilillah, Mtume hajawahi kupiga mwanamke, hajawahi kupiga mtoto, hajawahi kupiga hata mnyama isipokuwa katika ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumewapiga wanawake zetu mara ngapi wanaume? Uume si kumpiga mke. Tumewapiga watoto wetu mara ngapi? Mtoto hatengezeki kwa kupigwa. Wanyama tunaowalisha, wanyama ambao kwamba kwetu sisi ni kiteweo, mara ngapi tuwapiga? Mtume hajayafanya haya. Lam yakun an-nabiyyu fahashan, Mtume hakuwa ni muovu, wala mutafahishan, wala hakuwa ni mwenye kufanya uovu, wala la'anan, Mtume hakuwa ni mwenye kulani. Mtume alikuwa ni mzuri wa tabia, amekaa na watu kwa wema, amekaa na watu kwa uzuri. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, wa rehma ya Mwenyezi Mungu Muhammad umekuwa flexible kwao. Walau kunta faddan ghalidha al-qalbi, Mwenyezi Mungu asema lao ungelikuwa ni mshupavu mgumu wa moyo, la mfadhu min haulik, hawa masahaba wangelikuondokea. Lakini walikupenda kwa sababu ya utukufu wa tabia zako na ulaini wa upande wako uliokuwa nao. Hili ndilo ambalo kwamba lilifanya dini ikaenea na ikafika mbali, utukufu na uzuri
wa tabia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa akiishi na watu. Mariatul Qibtiyya na dadake Sirin walisilimu kabla ya kuja kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alipouliza kilichowafanya muslimu kabla hamjaniona, wakasema hawa uliowatuma kwetu walitupa heshima na kututukuza zaidi tunavyoheshimiwa jumbani kwetu. Tukasema katika nafsi zetu, ikiwa hawa ni wanafunzi, mwalimu atakuwa zaidi ya hivi. Tukasilimu kabla ya kuja kukuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bedui yuaja mbele ya Mtume yamuuliza, ya man anta, wewe ni nani? Mtume amwambia, Rasulullah, mimi ni mtume wa Mola. Man arsalaka, nani aliyekutuma? Mwambia, Allah, aliyenituma ni Mwenyezi Mungu. Wa bima arsalak, amekutuma na nini? Kwa haraka tungesema swala, zaka, funga na mengineo. Mtume mwambia, nimetumwa mimi na Mwenyezi Mungu, na alionituma nalo, antuhkana dima, kwanza kabisa damu zihifadhiwe, watu amma na subulu, ndia zipewe amani, watukassara al-asnam, kisha ndiyo masanamu yavundwe, wa yu'bada Allahu wahdahu wala yushraka bihi shay'a, kisha aabudiwe Mola peke yake, asishirikishwe na jambo lolote. Utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwapa watu amani, ametuhimiza kuileta amani, kuwa na ihsani kwa wanyama, kwa wanadamu, kwa kila kiumbe, ni utukufu wake Mtume ametufundisha sisi. Kuwa na imani kwa wazazi wako, kwa ndugu zako, kwa jamaa zako, kwa watoto wako, ni utukufu Mtume ametufunza sisi tuwe nao. Kuwa na uzuri kwa majirani, kuishi nao kwa wema, aljaru wa haqqu bi saqbihi, jirani ana haki zaidi kwa ukaribu wake. Mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuni, Jibrili hakuwata kuniusia kuhusu jirani mpaka nikadhania atakuja kunirithisha, labda ana haki fulani katika mali zangu. Jirani yako una mahaba naye kiasi gani? Kwa utukufu wa Mtume umejifananisha vipi na tabia za kuishi na jirani yako? Kwa utukufu wa tabia za Mtume umejifananisha vipi na kuishi na ndugu zako? Kwa utukufu wa tabia za Mtume umejifananisha vipi kuishi na mke wako? Kwa utukufu wa tabia za Mtume umejifananisha kiasi gani kuishi na jamii inayokuzunguka, Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Utukufu wa Mtume haukuwa tu kwa Waislamu, bali mpaka kwa wasiokuwa Waislamu walikuwa, alikuwa na utukufu kwao. Hakuwa mtukufu Mtume kwa binadamu mpaka kwa majini. Hakuwa na utukufu kwa majini mpaka kwa wanyama. Mtume utukufu wake ulienea. Ndiyo utamuona Mtume alipoletiwa habari kuhusu mwanamke, yule mwanamke afunga usiku mtana kutwa, amefunga na usiku kucha yuwasali. Mtume akaulizwa, lakini akaambiwa, huyu mwanamke ana tabia ya kumuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume akasema, hiya finnar, yuko motoni. Haiwezekani ikawa mtu aswali yuwafunga lakini hakupata utukufu wa tabia. Haiwezekani. Afunga yuwasali lakini ni mchafu wa ulimi. Afunga yuwasali, yuwafanya kila ibada lakini ni mtovu wa adabu. Huyu Uislamu haujamuongoza kwenda namna hiyo. Uislamu umekuongoza kila ibada ikuchonge tabia zako, ikuchonge, ikutengeze maisha yako. Uislamu umekutengeza na umekuja ikutengeneze na ikupeleke mahali unapofaa kupelekwa. Mwanamke aliingia motoni kwa kumtesa paka. Hakujifananisha na tabia za Mtume. Amemtesa paka, akamfungia ndani ya chumba, hakumuacha akajitafutie chakula wala yeye hakumpa chakula, akafa kwa njaa, akaingia motoni. Mwanamke msherati malaya aliingia peponi kwa kumnusuru jibwa, alipata utukufu wa tabia. Jibwa ana kiu, akachukua maji na kumnywesha. Kwa kitendo kile Mwenyezi Mungu akamfutia usherati wake wote na akamuingiza peponi. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ni zipi katika tabia tukufu za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumejifananisha nazo na wengine wakaathirika kwa kuziona kupitia sisi? Sisi ndio kama ambassador wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunapojiita Waislamu na kiongozi wetu ni Mtume, basi twafaa tuwe kama vile alivyotuongoza huyu muongozi wetu. Tusiende kinyume na maongozi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Mtume ni mtukufu, ni mbora wa viumbe, ni mbora wa mitumi, Imamul Anbiya'i wal Mursalin, amekuja kwetu kutuongoza na kutupeleka mahali panapostahiki, ametutoa katika kiza kutupeleka katika nuru. Tarakana ala mahajjatil baydha'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Haya yote ametuletea sisi mtumi alayhi salatu wassalam. Kilichobakia ni mimi na wewe kutukua japo tabia baadhi kama si zote, tujipake nazo ili wasiokuwa waislamu waone ile athari ya Uislamu kwetu sisi. Lakini ikiwa Uislamu wako ni kutukana, Uislamu wako ni kuwapiga wengine, Uislamu wako ni kuwatusi wengine, Uislamu wako ni kuwadharau wengine, usitarajie kwamba kuna mtu atakuwa Muislamu kwa tabia zako mbaya. Usitarajie kuna mtu atakuwa Muislamu kwa utovu wa tabia zako. Usitarajie kuna mtu atakuwa Muislamu kwa ukosefu wako wa adabu wa ulimi wako. Ni wewe uwe mzuri wa tabia ndio mwingine aathirike kwa tabia zile ambazo kwamba umezipata kutoka kwa utukufu wa mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa haya mengi au kwa haya machache, اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها وأنت ناصرها على من عداها. اللهم أن الحق حق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وهدنا سبل السلام. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم قنا واكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخوانا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين أمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا عالم بما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون, ويا عالم بما ينزل اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل. اللهم يا من ألقى خلقه في بحر قضائه وحكم بحكم قهره عليه وبلائه, اجعلنا من حمل في سفينة النجا ووقي من جميع الآفات والحياة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته, والعفو منكم.